Samia Moshi! Samia Moshi! Samia Moshi! Samia Moshi! Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kuwa nanyi jioni ya leo katika manispaa ya Moshi. Nimefurahi kwa mapokezi makubwa mliotupa wakati tunaingia katika manispaa hii. Lakini kikubwa, wingi wa watu na hamasa mlionayo. Hakika ninachokiona ni kuthibitisha kwamba mkoa wa Kilimanjaro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa na ziara na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa mikoa 20. Lakini mimi mwenyewe nimeanza kuzunguka tena katika mikoa mbalimbali. Nishamaliza mikoa yote. Kote tulikopita, hamasa ni kubwa. Watanzania wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Nyie ni mashahidi, mmesema wenyewe walipokuja katika uwanja huu hawakupata watu. Na mara nyingi nimekwenda Simiyu, mahali popote, wanalalamikia viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Na mimi nawarudia tena kuwapa ukweli. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hawahusiki na maandalizi ya mikutano yao. Kama hawajapata watu, maana yake wao wenyewe wameshindwa kuandaa mkutano. Kazi za wakuu wa mikoa na wilaya ni kuhakikisha pana amani na utulivu. CCM oyee! Kwa hiyo nikiona hivi na wenyewe wakiona hivi, wanaingia wivu kweli kweli. Hii ndo CCM. Hiki ndo chama pendwa. Jipigieni makofi wana Moshi. CCM oyee! Nafurahi na kwa heshima kubwa nimesimama hapa kuwashukuru wana Moshi na Kilimanjaro kwa kutupa ushindi wa kishindo. CCM oyee! Mmetupa ushindi wa heshima, na hao wenye viti hawa na kamati zao watafanya kazi kwa miaka 5. Maana yake madiwani watakaochaguliwa, wabunge na Mheshimiwa Rais watakutana na hao wenye viti kuendelea kufanya kazi za maendeleo. CCM oyee! Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa hapa. Hakuna jambo lilikuwa linanikosesha raha kama hilo alilosema mkuu wa mkoa. Ile hospitali ya mama na watoto ndio ilikuwa siasa, lakini imekamilika. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupitia filamu ya Royal Tour ambao rais wetu aliicheza, hakika imeongeza watalii.
Mapato ya utalii yameongezeka. Nilikuwa nasoma taarifa baada ya hiyo filamu na ubunifu na kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa huu, mpaka kufikia Aprili watalii wameongezeka kutoka 46,000 mpaka 92,000. Mzunguko wa pesa unaongezeka kwa sababu watalii wanakuja. Nilikuwa mbunge, naelewa, najua. Nimekuwa mkuu wa mkoa katika utawala wake, naelewa miradi mbalimbali katika mikoa niliyofanya kazi. Kwa hiyo tunaye rais mzalendo anayesimamia rasilimali zetu na fedha hizo kuzipeleka katika miradi ya maendeleo. Nakubaliana na wenzetu wanaosema nchi hii ni tajiri, na mimi nasema nchi hii ni tajiri, lakini imepata rais mzalendo anayekusanya mapato na rasilimali tulizonazo kuzipeleka kwa wananchi. Fedha hizo ndo zinajenga vituo vya afya, ndio vimekamilisha hospitali hiyo kubwa, ndio tunapeleka umeme, ndio tunajenga barabara, ndio tunaleta maji. Ni kutokana na fedha hizo zinazokusanywa. CCM oye! Kwa hiyo nimewasikia wakipita huko wanasema nyie ni maskini, nyie wana Moshi ni maskini, wana Kilimanjaro ni maskini. Nikajiuliza, sisi tunaamini wana Kilimanjaro ni wachapakazi. Mnajipambania, serikali inatengeneza mazingira mazuri, nyie ni wachapakazi. Alafu mtu anakuja hapa anasema nyinyi ni maskini. Nataka niwaulize swali moja. Hivi anayekuja na bakuli tone tone na nyie mnaochangia, kati ya wao na nyie nani maskini? Na nyie Wachaga na wajua, ni watu mnajitambua, mnajielewa. Kwa hiyo mtu anayekuja anahutubia anaambia nyie ni maskini, alafu anapitisha bakuli, kati ya wewe unayeomba na bakuli na sisi nani maskini? CCM oye! Kwa hiyo maendeleo yanaonekana. Na mimi nikiri, niliondoka hapa 2016. Moshi na Kilimanjaro niliyoiacha sio ya leo. Kuna maendeleo makubwa. Na hahitaji elimu kumwambia Mtanzania kwamba mwaka huu labda kuna uchaguzi au haupo uchaguzi. Lakini sisi tumekuja kuhamasisha na kuwakumbusha kwamba uchaguzi upo. Kila baada ya miaka 5 tunachagua diwani. Uongo kweli? Kila baada ya miaka 5 tunachagua mbunge. Uongo kweli? Kila baada ya miaka 5 tunachagua rais. Uongo kweli? Kwa hiyo elimu hii Watanzania wote wanaijua. Na kwa maana hiyo uchaguzi mkuu ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaweza ukashangaa, mtu anakuja anasema uchaguzi usogezwe mbele mpaka yafanyike mabadiliko.
Lakini utashangaa anakuja anasema no reform, no election. Kwa hiyo wanaosema maneno haya sio kwamba hawajui, wanajizima data, wakijua kabisa ni kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa, na wanajua uchaguzi hauwezi kuahirishwa. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nikiwasikia nakumbuka wale watoto wanaojipikilisha. Unajua watoto wanaojipikilisha na wenyewe wanakaa wanasema huyu baba, huyu mama hapa sebuleni, huyu anapika, analeta chakula, nadharia zaidi. Kwa hiyo na Chadema ni kama watoto wanaojipikilisha. CCM oye! Yaani ni mambo ambayo ya kudhania. Kwa hiyo sababu wanaoileta ya no reform, no election ni uongo tu. Niseme nisiseme? Sababu halisi ya Chadema kuamua kupumzika kwenye uchaguzi ni kuogopa aibu ya kushindwa. Wameona hawana ajenda. Kila walichogusa Dr. Samia katekeleza. Kwa hiyo hawezi kuja hapa akaanza kuongelea changamoto za wananchi. Zitakuwepo chache, lakini zilizo nyingi serikali ya Chama cha Mapinduzi imezitatua. Kwa hiyo hawana hoja. Tumia muda mwingi malumbano ndani ya chama chao. Lakini la tatu, hawana hela. Ndio maana wakija hapa wanatone tone, mwachangie, wanaambia komaeni makamanda, hawana hela. La nne, hawana wagombea. Serikali ya mtaa na vijiji walisimamisha wagombea, hakufika 50%. Kwa hiyo wana uhaba wa wagombea. Ya tano, chama chao baada ya uchaguzi wa ndani kimesambaratika. CCM oye! Kimesambara. Na mimi niliwahi kuchuma dhambi, nikahisi kauli za viongozi wao baada ya kuwachagua tarehe 21. Sikuelewa maana yake. Nilimsikia mtani wangu Tundu Lissu akisema baada ya kuchaguliwa, tutakenokesha. Tutakenokesha. Nikamsikia na Mkuria ule mtani wangu naye, tutakenokesha. Sikuelewa. Nikasema wanamaanisha nini? Lakini wale mwamba wale wawili wamekinukisha, Chadema imesambaratika. Kwa hiyo kumbe walimaanisha kwamba wanaanza kwanza, kazi ya kwanza ni kuisambaratisha Chadema yenyewe. Chama ambacho akina Moleli waliwahi kupita, akina Msigwa walikijenga huko, lakini jamaa wale wamekiua ndani ya miezi mitatu, kuisha kabisa Chadema. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima tupinge kila jambo wanalofanya. Wakati mwingine tuwapigie makofi, wametufanyia kazi nzuri. Chadema sasa imekufa tayari, chali kabisa, Chadema imesambaratika. CCM oye! Kuna hoja unaweza ukawapinga katika hii,
mimi na waunga mkono. John Heche na Tundu Lissu wameifanya kazi nzuri miezi mitatu Chadema chali. Na nawapongeza kwa sababu watu wengine wanasema adui yako muombe. CCM oye. Kwa hiyo ile kukinukisha maana yake walimaanisha, na wasitafute mchawi. Wameiua Chadema kwa mikono yao wenyewe. Ndugu zangu, lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Hakuna chama kilichoanzishwa duniani kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Chama cha siasa lengo ni kushika habari ya kwenda mbinguni. Tutaachia hawa ambao tukija wanatuombea afya njema, amani na utulivu, ndo kazi ya viongozi wa dini. Lakini chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika. Wenzetu wamepoteza malengo hayo. Leo Chadema inapata ruzuku ya milioni 107, na hela hiyo haitoshi na wanapitisha bakuli. Sasa hawashiriki uchaguzi, hatakuwa na ruzuku. Niseme nisiseme? Na watabiria ikifika 20 na 30 hawana chama, litabaki jukwaa la harakati. CCM oye. Kwa hiyo vyama 18 vinashiriki uchaguzi, lakini hawa tumewakubalia wapumzike. Na mimi niwakumbushe, hivi mkiwa katika safari mnatembea, mwenzako anakuambia kifua kimebana, goti linauma, utamlazimisha safari? Wangapi wanakubali Chadema wapumzike kwa sababu wamechoka? CCM oye. Kwa hiyo ndio maana ajenda yao imeshindikana, ya no reform no. Nikawasikia no reform imekataliwa na watawala. Nikamwambia mwongo. No reform, watu wa kwanza kuikataa ni G55 ndani ya Chadema, ambao walikuwa na matumaini ya kugombea udiwani na ubunge na viti maalum. Hao ndio wa kwanza kuikataa no reform no election. Wa pili kuikataa ni vyama 17 vya upinzani vitakavyoshiriki uchaguzi, na watatu kuikataa ni Watanzania wanaojitambua, wanaoelewa kwamba uchaguzi ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mikutano yao imedorora. CCM oye. Kwa hiyo tunawatakia mapumziko mema. Na kwa sababu waliulizwa, sasa no reform no election maana yake nini? Nikamsikia ule mtani wangu, tutazuia uchaguzi. Utazuiaje? Tuna nguvu ya umma. Mimi nataka niwaambie, wenye nguvu ya umma ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana CCM ina nguvu ya umma, ndio maana no reform no election imekataliwa. Kwa hiyo baadaye wakaulizwa, wakasema tutahamasisha watu wasiende kupiga kura, wakae majumbani. Nasema Watanzania wanajua wajibu wao na haki zao. Nyie mlioamua kupumzika, tunawatakia usingizi mwema. CCM oye. Kwa hiyo
Kama kuna wanachadema katika mkoa huu bado wapo, naomba niseme nanyi yafuatayo. La kwanza, kutoshiriki uchaguzi ni uamuzi wa viongozi wenu. Wamefanya makosa ni wao. Lakini bwana Chadema anayejitambua kwamba ana haki ya kupiga kura kutokana na mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya CCM na hayo yanayokuja, haki hiyo bado mnayo. Ikifika wakati wa uchaguzi, haki hiyo itumieni kwa kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni siri yako wewe. Hamuendi kwenye kikao wala kuhakikiwa. Piga kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kama Chadema wameamua kupumzika, mimi sipendi sana kutumia wamesusa, wamepumzika, maana yake katika mkoa huu hautoona bango la mgombea udiwani wa Chadema katika mkoa huu. Katika uchaguzi huu hautoona harakati ya Chadema kushiriki uchaguzi kwa mbunge katika mkoa huu, wala mgombea urais. Kwa hiyo wewe mwana Chadema, kilichobaki ni kuangalia tarehe ya kupiga kura. Ikifika kwa maendeleo haya, sisi tunawashawishi mtupe kura. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hata hayo yanayoendelea, hata ungeposti milioni miangapi, mamilioni na mamilioni, no reform no election, uchaguzi upo pale pale, haisaidii. Hata yani wenjo tuweka pale, tukiweka posti wewe weka, haisaidii. Uchaguzi hausogezwi, utafanyika kama ulivyo panga. Kwa hiyo hivyo ni nadharia tu, kujifurahisha tu, kwamba kila posti mkiweka pelekeni, no reform no, jifurahisheni, uchaguzi upo pale pale. Zao tunazipangua, hawana hoja. Na mimi nataka niseme kwa mabadiliko haya yaliyofanywa ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, marekebisho ya sheria za uchaguzi za madiwani, wabunge, wawakilishi na rais, kwa mabadiliko haya uchaguzi upo, utafanyika. Hawana hoja. Kwa ndugu zangu, mimi nilichofurahi, wenzetu wamepoteza mwelekeo. Yaani sio washindani wetu katika uchaguzi huu. Wana Kilimanjaro, wana CCM wenzangu, hawa jamaa tuwaache wapumzike, sio washindani wetu katika uchaguzi huu. Na kichekesho, nimeshangaa wamepoteza mwelekeo. Sasa hivi wao wapinzani wao ni Chauma. Yaani wapinzani wao ni, ndio maana unawasikia akina Heche wanapita kudhalilisha wanawake waliokuwa Chadema. Wakamdhalilisha yule dada wa Serengeti kwa sababu yuko Chauma. Walianza na Sigirada, yule mwenezi yule, mnajua habari yake, nilimsaidiaga yule. Walimpiga. Na juzi wameenda kule Mlimba kwa Susan Kiwanga, amehamia Chauma. Wamemnanga kweli kweli. Eti huyu mama alikuwa mfanyakazi tu wa ndani, tumempa ubunge miaka 10. Wamemdhalilisha mama wa watu.
Nasema hii tabia walionao akina Heche kudhalilisha wanawake, wanawake msimame muikemee. Hawa na mfumo dume. Wewe mama amewahi kuwa mbunge miaka 10, unatuambia tena alikuwa mfanyakazi wa ndani. Inatuhusu nini sisi? Yaani wanafichiana, walikuwa na siri zao, leo wanazitoa hadharani. Hawana vifua CCM oye! Kwa hiyo wakipita tu sasa hivi hawaongelei habari ya CCM, wanapambana na nafikiri ile helikopta inawasumbua ile ya Chauma. Na tone imebuma. Kwa hiyo wana hasira na Chauma kwamba hawa ndio walioua Chadema. Na mimi nawaambia akina Heche, mmeua chama chenu kwa mikono yenu. Na sisi tunawapongeza. Wameua kwa mikono. Kwa hiyo wanafika sasa, kwa sababu wamekosa mvuto,